Hachi Production. Ooh. Om Shani Wawe Songa. Omukashi kutoka Busia. Jamaa nguruwe si yake. Na hapa pia sio kwake. Anaiba ama? Acha niangalie nione. Hizi ni nguruwe ya kuru. Bwana. Unapeleka wapi? Kumbe tunaiba nguruwe za watu. Sailo. Aki bwana. Kanyagia bwana, cheza chini. Ni kanyagia na mna gani bwana. Unajua nguruwe za watu zimekuwa zikipotea sana. Bwana. Bwana fanya hivi. Ngoje bwana. Toa kitu kidogo. Relax. Toa kitu kidogo. Sasa natoa bwana, ni kubaya. Hapana, wewe toa kitu kidogo. Hakuna kitu. Nguruwe za watu zimekuwa zikipotea sana bwana. Sivyo unafikiria, unajua naweza nipigia duru watu wakuja hapa lakini ngoja. Nilikuwa nafungua hii nguruwe hapa, ilikuwa kwa jua. Sasa nilikuwa nasongesha huku. Isikufike. Sio unajua nguruwe inakuwa na mafuta. Omukachi wacha ujanja bwana. Hapana. Nguruwe za nasongesha. By the way ndio kweli. Nilikuwa nasongesha nguruwe hapa kutoka kwa jua hapa. Nguruwe ya surusi. Nasongesha penye wako na jua bwana kwa kivuli. Ya surusi. Sinamsaidia yuko. Bwana. Basi fanya hivyo. Unatoa kitu ama utoi? Ai. Unatoa kitu ama utoi? Basi. Leta ya macho bwana. Ai. Kama si hivyo mimi napiga nduru. Sasa. Fanya hivi bwana, wewe ni mtu wangu. Bwana toa kitu kidogo. Bwana. Toa kitu kidogo. Sasa. Si bwana huyu. Unaelewa tu pia vile hali iko bwana. Kuelewa hali namna gani bwana? Wewe toa kitu kidogo. Basi fanya hivi. Eh. Wacha twende home. Niangalie huko. Alafu tengeza si. Alafu please. Usiambie mbona nilikuwa na sijui nafanya. Na tusifike huko uniruke. Hapana. Ukiniruka nifanye aje? Niko serious bwana. Ukiniruka nifanye aje? Sasa utafanya vile utakuwa unataka. Twende. Sasa ile bwana ni mtu wangu sasa. Twende. Twende shughuli. Twende. Wana nini bwana unafuata ni? Sisi tumeelewana. Nini mbaya nini ba? Wewe ni mwizi. Tumeelewana bwana ya macho bwana. Ya macho nini? Hata kuniruka bwana. Macho gani? Bwana wewe. Eh, mngoja mwone mtu bwana. Tumeelewana bwana ya macho. Tena nataka tena nitangaze vitu. Sasa unataka pesa? Eh.
Pesa? Leta bwana. Haya, ngoja, ngoja, ngoja pesa. Tumeelewana bwana. Na kuletea pesa. Eh. Hai ndeni bwana. Unasema nini? Jamajo bwana. Tena nikupate siku nyingine nifuatafuate hapa. Toka hapa. Toka hapa bwana. Eh. Hao ndio wezi kwa hiki kijiji. Nitaambia shurusi. Kwenda. Nitaambia shurusi, sikudanganyi. Hey.